Lucas Fraini. Niko mkongomani, niko mkimbizi. Ninashukuru sana tena sana hii organization iliorganize juu ya kutusaidia juu ya macho. Ninafurahi sana, nilikuwa nagonja macho, nilikuwa sione mbali, nilikuwa sikia manere, mishipa ya kichwa na ruma, lakini sasa hii nishakuwa sasa mtoto mdogo sasa hizi nilizaliwa. Kwa majina bananiita Ntumba Makwela. Niko mama wa watoto sita. Ninatumika kazi yangu ya kushona. Miaka 15 ninashona kaki. Lakini nilikuwa nishakuwa na shida ya macho ya kushona. Shona ikanipotea shida, nilikuwa sione tena, sikatia uzi hapa kushindano, sitaona mzuri, macho yanauma macho ya kushona. Kwa bahati mzuri nikasikia waganga wanapea P4T kusaidia kutunza macho. Nikaenda kule kuona waganga. Na kwa bahati tu ya Mungu nikapata kuona waganga, wakanipa dawa, wakanipa na tableti hii. Nilikuwa siwezake tia uzi kushindana, lakini sai, ninaona mzuri, ninatia uzi bila shida, na jinsi inakuwa naona tu. Waganga Mungu awabariki. Na P4T niliwaleta, nimeshukuru kabisa Mungu awabariki. Waendelee tu kutusaidia. Magumu ni mingi, macho itende inapona, lakini na magumu zingani, waendelee tu kutusaidia. Asante. For the eye conditions, we had mobilized over 500 actually. I think he saw the numbers, they were overwhelming. But for Changwale Center and Maratatu, we attended to 214 clients, most of whom got glasses. He gave them glasses and we were very happy to go at least with a clear vision. At P4T, we have around 65 patients. That is the old people and then the children. But most of them were left out and they were all left crying. That was so unfortunate. But we promised them maybe some other time they will also be served. So we are just praying that time comes that we told them they will be served.